na boat ambayo ilikuwa imebeba mostly youth kutoka Sarabani sublocation wakienda Cocoa Island kwa church function. So midway the boat capsized. Watu 13 waliweza kuokolewa, but one of them aliaga akiwa pande ile baada ya kuokolewa akiwa upande wa Cocoa Island. Watu 6 bado are missing, na ndio naona effort inaendelea kujaribu kuwaokoa, kuwatafuta. The missing ones are 3 girls, these are teenagers, 3 girls, 2 boys as well, teenagers, na mama moja. By the way, I'm going to go to the future.